tumeweza kukutana na vikundi katika Mutituni Ward ambao wamepokea pesa ya Tebo Banki. Tulikuwa na vikundi around, wale wameweza kupata ni around 78 groups, na wale wengine bado wanakuja. Ile ya muhimu ni kuhimiza kina mama, wakati kama huu ni wakati mgumu, tafadhali watumie hii pesa ya Tebo Banki vizuri ili kunufaisha jamii, kwa sababu tunajua wakati huu ni wakati mgumu. Waweze ku invest vile kunahitajika. Na ile ingine ningetaka kuhimiza, kwa sababu tunaona katika family zetu bado kuna hii mambo ya gender violence sana. Najua because of ufungufu wa pesa ama hela, na wengi ya wako kazini, pia hiyo inakuwa na tatizo, na unakuta katika boma hakuna furaha na kuna lot of misunderstanding. Huu ni wakati na unapita. Corona itapita. Kwa hivyo, let's value our families. Tukae vizuri kama vile tulikuwa tukikaa hapo awali, and I'm sure all will be well. Na thanks ile ndio county project yetu, na tuko na nani ambazo tumepatiana thanks, na tunabakisha sub county tatu, na hata hiyo isitoshe, tukimaliza bado tutazungumza. Na I'm happy kwa sababu tunaona kina mama wameanza target yetu ilikuwa at least to reach to 3,000 families, na saa hii tunakaribia 2,000. I'm sure by next round tukienda, hata target tunaona demand ilikuwa mingi ya around 10,000. But tutaendelea, tutaeka hii mradi kama pilot, ili tutaendelea polepole tukiongeza. Pia serikali tunaendelea kuuliza kama wanaweza kutuongezea hela ili to invest more in water. Tumewafunza, na pia kampuni ikikuja inawaonesha vile wanapaswa kujengea hiyo water tank, wasiiweke tu anyhow. Wameoneshwa na pia gutters, the way they can do it so that they can harvest a lot of water. Kama kiongozi unaweza ningependa kumshukuru mheshimiwa mwakilishi wanawake katika mpango wa kitaifa kutoka Machakos County, mheshimiwa Joyce Kamene, kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya kufanyia kina mama vikundi mbalimbali, sasa kuhusu pesa za Tebo Banki.